tunaheshimu naibu wa rais wetu. Na sisi tunashukuru yeye kwa sababu walishikana na William Ruto na wakatupigia kura na tukaweza kupata uongozi ya nchi hii. So sisi tunaheshimu naibu wa rais. Lakini pia atukubaliani na mambo ya one shilling, one vote, one man. Hiyo atukubaliani nayo kwa sababu we come from areas that are very fast. Sisi hiyo ya one vote, one man, one shilling atukubaliani nayo, lakini tumesema hatutaki kwenda kwa microphone na kuanza kuangalia mambo kama hiyo ambayo itagawa nchi. Sisi tunaomba rais na naibu wa rais wakae chini tuelewane so that mambo mengine isifike pale kwa media. Lakini sisi tunaheshimu naibu wa rais, tutangangana ikifika 27 tutapanga mambo yetu, lakini mpaka saa hii tunaheshimu yeye.